And there's a lot of scriptures that talk about these words. Repent so you can receive eternal life. Amen. Let's stand up so we can pray to God. All the church stand up so we can pray to God. And your life will never don't stay the same. Kama umeweza kuingia na ugonjwa katika ukumbi. If you can, when you are sick in this. Acha leo upone. Let today you be healed. Na Jumapili iwe ni ushuhuda. And the next Sunday is going to be a testimony. Hallelujah. Amen. Na wachungaji wako hapa kututia katika mikono ya Bwana. And the pastors are here to put us in the hand of God. Bwana Yesu asifiwe tena. Praise Jesus. Kama vile tulivyosimama. As we are standing. Pigia neno la Bwana makofi mara kwa mara. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kama vile nilivyowaahidi. As I promised you. Na kwamba hili ni kanisa la kwanza la Bwana Yesu Kristo. As this is the first church of Jesus Christ. Hatuna branch nyingine mahali. We don't have another branch somewhere. Hatuna askofu mwingine mahali. We don't have another pastor somewhere. Wakati Yesu alianza kanisa lake. When Jesus started his church. Alikuwa na wafuasi 12. He had 12 followers. Ambao aliwafanya kuwa wanafunzi. And then he made them to be apostles. Na baada ya kuwa wanafunzi. And after them being apostles. No, aliwafanya kuwa wanafunzi. He made them to be students. To be students. Baada ya kuwa wanafunzi. After being students. Akawafanya kuwa wachungaji. And then he made them to be pastors. Akawafanya kuwa maaskofu. He made them to be askofu. Kwa hiyo kanisa la kwanza la Bwana Yesu. So the first church of Jesus Christ. Ndio chetu kama baraza. They our prayers as a ni kila mmoja wetu awe mchungaji. It's all of us to be a pastor. Kwa sababu mahali utaenda ipia. Because everywhere you go, gotta go in. Uwe mchungaji. So you can be a pastor. Useme ya kwamba. And you say. Baraza la kanisa Bwana Yesu Kristo. The committee of Lord Jesus Christ. Imenituma hapa. He sent me here. Hili ndio kanisa letu la kwanza. This is our first church. Ndio chetu. Our prayers. Kila mmoja wetu awe mchungaji. Is every one of us to be a pastor. Wote 12. All 12. Ni mmoja tu. It's only one. Ambaye ni Judas Iscariot. Who was Judas Iscariot. Ambaye hakupata nafasi ya kuwa mchungaji. Who didn't get the chance to be a pastor. Lakini 11 ambao walibaki. But the rest 11. Wote walikuwa wachungaji. All of them they were. Kanisa la kwanza. The first. Kazi yake. The work. The kazi ya kanisa la kwanza. The first work of the first work first church. Ni kulifanya kanisa lote kuwa wachungaji. Is to make all the church to be pastors. Muelewe maono. You need to understand the. Waliimba wakasema. They sang and said. Kanisa lote linaweza kuwa la wachungaji. The all the church can be full of pastors. Kama wajaliona hili ni la kwanza. If you've never seen it, this is the first one. Hili wote ni wachungaji. All of them here, the pastors here. Pigia Yesu makofi. Hii hawa mama wote mnaoona. All of these women. Ndio cha baraza. The prayers of the kila mtu au mchungaji. Is all of them to be a pastor. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na tutatoka kwa maono kwa sababu msingi. We know I'm gonna get out of the vision because you're mine. Yoyote anapenda kwenda mbinguni. Whoever wants to go to heaven. Hatua ya kwanza. The first step ni kutubu sana. Is to repent the sin. Wamalaya wanaruhusiwa. The prostitutes wanaruhusiwa. They are allowed kumfikia Yesu. To come to Jesus. Lakini baada ya kumuona Yesu. But after seeing Jesus. Baada ya invitation. After invitation. Wanaambiwa usizini tena. They tell them don't fornicate again. Hamutanielewa. You don't have any understanding. Mbinguni waliokuwa wa malaya wataenda. In the heaven those who used to be prostitutes. Waliokuwa walevi wataenda. Those who used to be drunkards they will go. Waliokuwa wachawi wataenda. Those who used to be a witch they will go. Mbingu ni ya wote. The heaven is for everyone. Lakini ni wale. It's only those. Baada ya kumuona Yesu. After you see Jesus. Waliambiwa. They will be told. Usiroge tena. Don't witch again. Hallelujah. Amen. Na kama umeshamwona Yesu. And we are here. If you have already seen Jesus. Umeshakutana na Yesu. You have already met with Jesus. Ukaongea na Yesu. You have even spoke to Jesus. Na bado unazidi tena. And you still fornicate. Mhubiri amesema. The preacher said. Ya kwamba hausamini. That you're not hausamini wokovu.
You're not taking it the salvation. You are rebelling the salvation. You are being disobedient of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutengeneza maisha yako mahali ulipotengeneza maisha yako. Just fix your mind. Ambia Bwana, nilipokuona maisha yako. When I saw you, my life changed. Lakini kila wakati najikaza kutenda mema. But whenever I try to do good, bad things comes to me. Nisaidie. Help me. Nisaidie. Help me. Nimekuja Marekani. I came to United States. Nimekuja Marekani. I came to United States. Sio kwa sababu niwe mkimbizi. Not because to be a refugee. Nipenda niwe mkaaji. I want to be a place a citizen. Ya kwamba niwe mkaaji. I want to be a citizen. Wa hapa Marekani. Of here United States. Ambao nitasaidiana na wengine. That I will help another people. Na siku moja. And one day. Nikushukuru kule mbinguni. I will thank you in the heaven. Hallelujah. Tengeneza moyo wako. Sijasikia watu wanaongea. Ongea na moyo wako. Talk to your heart. Mahali whatever you are going to do, whatever you did yesterday, whatever you did yesterday, we don't know. You are one year. It's only you. Tengeneza moyo wako. Just fix your heart. Fix your heart. Fix your heart. Fix your heart. God loves you a lot. God loves you. Zaidi ya baba yako. More than your father. Zaidi ya mume wako. More than your cousin. Zaidi ya mchumba wako. More than your husband. Zaidi ya viongozi wako. More than your leaders. God loves you. Yesu anakupenda sana. Jesus loves you a lot. Wambie nisamehe Bwana. Tell Lord, forgive me. Ndugu za mizako. Repent your sin. Tengeneza na Yesu. Just fix with Jesus. Bwana tunasema asante. Kwa sababu tuko hapa kutengeneza, na tumetengeneza kwa kweli. Hii ni muda wowote utakuja tukute tuko tayari. Bwana najua ya kwamba dunia inajaribu kutumeza. Especially shetani, kwa sababu anajua mazuri ya mbinguni, anajua kazie za mbinguni. Alikuwa huko akajua vile tunapendeza. Anajaribu kutufinya finya ili tusikuone, ili tusione kwa sababu ana wivu. Kila alichokikosa anapenda wengine wasikione. Kwa maana tunatengeneza siku kanisa la Bwana Yesu Kristo upate kuguza kila mmoja wetu. Wakati utakuja wa baba na wa mama wa kulaki mauti. Haleluya Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Kuomba ni kwetu. Kutenda ni kwako. Katika jina la Yesu Kristo ninasema amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen.